sombrero. Sema kitu hata. By the way, hapa nje hii pia tuna Morocco. Morocco. Yo tuko na boy wangu Sokoro. Wanajua Morocco AK Mokoro. Watu wangu hapo wasiwa rungai. Ama unaita 126, 125. Unajua mademu tena Kongo mevai. Tumekuja na mauva bila na mandai. Wengine tunaingia nga job bila tai. Hati walisema mashata walikuwai. Hati Sokoro. Hati anakuanga Mokoro Morocco. Tuko watu warungai. Watu 126 na 125. Wapiga kitu, wapiga kitu. Ski up at yeah. 125 in the court. Wrong on the home. Wrong on the home. 125 in the court. Check it wrong on the home. Wrong on the bone. Wrong on the home. Wrong on the home. Kosa.